Kenya, my country. Yeah, Imbarambamba. Prophecy and Vision. Ukitaka Mungu akuinue, bend it this way. Ukitaka Mungu akuinue, bend it this way. Ukitaka ufuke salama, bend it this way. Ukitaka maisha mazuri, bend it this way. Bend it this way, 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 this way. Ambiwa ati nobody can stop reggae. Really? Na hii reggae itakwama. Toto ati ati watakuwa prime minister na madeputy prime minister, katiba haina hiyo vyeo. Ati watabadilisha katiba baadaye. Ai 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 ai. Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali. Cheo cha prime minister iliisha wakati serikali ya nusu mkate ilienda nyumbani.